tukikufa wote hii uongozi mtapata wapi? Ni wapi mtapata uongozi? Hebu kimbilieni wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanaumia, wanaumia, wanaumia. Hili jambo si kufurahia. Jana nilitoka huko mpaka niliuzika hiyo hospitali. Uongozi ulioko saa hii, tafadhali nishukulikieni wa Kenya. Wa Kenya wanaumia, wa Kenya wanaumia. Na mko kwa uongozi, kazi yenu tu ni kupanga na kutenga. Hivyo vyenye mnatenga hivi, sumutenge mkifanya mkitimiza hati ambazo mnaziongerere. Hakuna amani Kenya. Uliona. Kwa kusema ukweli. Sababu kama huyu pesa anaweza kuja hii nchi yetu ya Kenya. Yeye alikuwa tu na shughuli na vile tulisikia na Martha Karua. Saa hii kwenye iko kwa jela, sijui ni rumande. Analia nani? Analia serikali ya Kenya. Sababu ilifaa wampe ulinzi, amalize shughuli ambayo alikuwa anakuja na arudi akiwa salama salimini.